Kwani yake mwenyewe bondogo na familia yake na watu wake. Mhm. Kwa wako thamini ndogo. Ni kitu kama hivyo eh. Sasa kuna baadhi wakawa wanafanya zamani habari kama labda timu fulani mchukue. Hawakuwa na interest hiyo. Sasa hivi nimesikia. Mhm. Kuna maneno aliyasikia si ya mtu gani si kaachokora huko pa. Sasa ile maneno yale yamewauzi. Na wao sasa nasikia ni wapo tayari. Familia yeye mwenyewe na matajiri wapo tayari. Yaani kama atafanya tumuoneshe kama kufanyika ile kuna mtu kuna maneno alikombalia zungumza ambayo ya kebei. Ah kwamba hawezi. Ndio hiyo wana sasa okay. Kwa anasema wapo tayari. Kwamba sababu sisi nimekwambia 100 tu. 100. Hivi kumi ni 100. 100 tu. Tunaambiwa sijui mabilioni sijui nini. 100 tu. Na mshahara miezi mitatu. Ah. Mm. Kamaliza? Sio imeisha. Na nyenye sio. Huyu namzungumzia ndio yule ambaye hata gari ilishindikana. Huyu. Huyu sasa ndio wanasema. Akisema mimi, akimi je. Ikijibu nikisemaje lakini. Unajua ndio kwani amna sheria mchezaji hata kama kaongeza mkataba kocha kama tunavyoona Ulaya. Kwa kidogo na kipengele kwamba utapofanya vizuri kuna kipengele cha kuongeza tena. Sasa si wewe kwenye kubaliana au kuboreshea mshahara wako wewe sasa kwenye makubaliano. Wewe unavyoongea wakati tumeingia mkataba. Wachezaji. Ila si huyu mchezaji ambaye anaibebaga timu wote wakishindwa kufunga anafunga yeye. Tena magoli magumu. Rekodi zake na Milioni Messi kwenye World Cup. Ni same same. Bare. Huyu mchezaji moyo wake ni safi lakini kwamba yuko na moyo tayari. Za ndani zilipata kwamba mwenye mchezaji hana yani anipenda klabu yake. Yaani kidati. Yaani hizi nakubanda ndani yani anipenda klabu yake. Anakubali. Wale die hard fan yani anacheza lakini unaipenda. Watu walikuwa nyuma yake kama ndio hivi bwana hiyo ya kujali sio kitu kama hivyo. Ah ndio. Ila za naambia watu wako nyuma yake. Kwa sababu mimi namfahamu vizuri mchezaji. Atakuja kuwavua. Ah ndio. Ndambii. Yani kushira bomba sijui kama ataweza. Hivi bado anakaa. Kwa sababu yako kule. Ako shama sasa hivi. Nasikia wameleta huku maswaika. Ni masaki. Kwa sababu. Na nasikia moja utaalamu alikuwa nao huyu kiongozi wa hiyo klabu ambayo part 2 part 2 inakuja part 2 ya kuderi inakuja nimalizie hiyo moja ya kiongozi inakuja.